Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana, na ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa sababu amewekeza sana kwenye sekta hii ya afya. Tungetaka kutaja kila kitu ambacho kimefanyika, hata muda usingetosha, na tungetaka kuianisha vipindi kwa vipindi, ndio mngeweza kuona imehitaji moyo kiasi gani wa kujitoa kiasi gani katika kusukuma ajenda hiyo ya afya. Leo hii Tanzania inakuwa rufaa ya nchi nyingi jirani. Hii ni hatua kubwa katika historia ya sekta ya afya ya nchi yetu. Inaokoa maisha ya watu, kwa sababu huduma hizi kama tulivyoona kwenye ushuhuda wa wale waliotibiwa, imeokoa maisha ya watu. La pili, imeokoa gharama. Mimi binafsi mwaka 2014 nilimpeleka mwalimu wangu wa shule ya msingi, alikuwa na tatizo ya kansa ya ziwa, nikampeleka India kwa miezi takriban 11. Ilikuwa inahitaji tu moyo kwamba hapa tunapigania maisha. Sasa leo hii watoto hawa wote ambao wanatoa ushuhuda huu wametibiwa hapa ndani ya nchi. Pongezi kwa maono kwake Mheshimiwa Rais, lakini pongezi kwa mafanikio haya ambayo tunaongelea. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema vyema, tunaongelea maisha ya watu waliookolewa. Tumetaja tarakimu zile kama fedha, lakini lipo jambo kubwa zaidi. Tunaongelea maisha ya mtu ambaye hayathamanishwi na fedha yeyote ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana. Profesa Makubi, nikupongeze wewe pamoja na timu yako, na kwa kweli mmetambulisha kwamba Tanzania tuna wataalamu. Kama mnaweza mkafanya upasuaji huo wa kibingwa, hii ni moja ya zile categories za matibabu ya kibobevu kweli kweli. Haya mnayoyafanya, figo, uloto, si mambo ya kawaida hivi. Wakati mwingine sisi wa Tanzania tunapenda kujidogosha hivi, lakini fuatilieni nchi ngapi Afrika wanaweza kufanya jambo la kibingwa la aina hii. Si jambo dogo hivi. Kwa hiyo hongereni sana hospitali ya Benjamin Mkapa, profesa na timu yako yote kwa kazi hiyo nzuri ambayo mmefanya ya kuokoa maisha ya Tanzania na kutangaza ubora wa huduma za afya hapa kwetu. Katika pita zangu za ziara nimepata pia maombi mengi ya familia ambazo zina wagonjwa zikihitaji huduma za aina hii. Nikushukuru sana Profesa, mmeendelea kuwapokea, mmeendelea kuwapa matibabu. Mimi mwenyewe nilikuja kuwatembelea baadhi wakiwa wametokea, nikiwa nimekutana nao katika mikoa mbalimbali, na wao wenyewe wanashuhudia kwamba tumepokelewa vizuri, tumepewa huduma nzuri. Hiki ndicho ambacho kimekuwa kiu ya muda mrefu ya Mheshimiwa Rais. Ninyi mmetekeleza, na mlio wahudumia ndio wametoa ushuhuda huo. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera sana Profesa. Mikoa kama ambavyo ulitoka kusema, mikoa kama ya Morogoro, Iringa, Tabora, Tanga, Manyara, Singida na mengine, Simiyu, Pwani, wapi huku Katavi, yote na mengineyo, mmeendelea kuwa kimbilio katika kutoa huduma hizo. Hospitali ya Benjamin Mkapa imeendelea kupata mafanikio makubwa katika utoaji wa huduma hizi za kibingwa, na kwa kweli kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametoka kutaja, sisi ndani ya serikali tutaendelea kuwaunga mkono, na Mheshimiwa Rais alinituma niwahakikishie hiyo. Serikali itaendelea kuwa bega kwa bega nanyi kuweza kuhakikisha kama ambavyo tunaweka uwekezaji mkubwa
katika sekta ya afya, basi tutaendelea kuweka uwekezaji mkubwa katika hospitali yetu ili kuweza kuhakikisha kwamba nia njema hii na jitihada hizi mnazofanya zinaendelea kuokoa maisha ya Watanzania. Kama nilivyosema, sikusudii kutoa hotuba ndefu, na nimetoka kupongezwa hapa kwa historia hiyo ya changishaji. Basi mimi niishie hapa kwa kutoa pongezi nyingi kwa Umoja wa Wanawake kwa mara nyingine kwa wazo hili, na nitoe rai kwamba leo tunafanya shughuli hii hapa jioni, lakini haitakuwa mwisho leo kwa wale wengine wote watakaoendelea kuguswa na jambo hili, na sisi tutakaoendelea kuwakumbusha, basi tuendelee. Profesa amesema malengo yalikuwa takriban bilioni 7 na ndani ya miaka miwili imeshafikia hatua hii. Kwa kuwa uhitaji katika jamii ni mkubwa, basi yeyote anayeendelea kuguswa tuendelee na jambo hili, na bahati nzuri matumizi yake yapo na kwenye malengo ya kudumu, yakiwemo ujenzi wa miundombinu ambayo itaendelea kutumika miaka na miaka, sio tu hata hiyo miaka miwili. Hilo ni wazo zuri, tuendelee nalo, na yeyote anayeguswa basi aendelee kushiriki katika jambo hili zuri na la muhimu. Fedha zitakazopatikana usiku wa leo kupitia hafla hii zitakwenda kununua dawa au vifaa, ikiwemo vifaa tiba, zinakwenda kujenga miundombinu kama tulivyoelezewa, na malengo mengine ambayo yameshafafanuliwa kwa kirefu. Ni dhahiri hili ni jambo linalokwenda kuwapa tabasamu familia hizo ambazo watanufaika na jambo hili. Mtoto mwenye uhitaji atarejeshewa ndoto yake ya kulitumikia taifa la Tanzania. Nimeiona orodha ya wote ambao wameshiriki kwa urefu wake. Nimeiona mikoa yote, nimeiona. Basi hapa makatibu wangu tunapofanya ziara, basi hawa watu watatu wape mkono, tunakuambia ninyi ni watu wema sana. Mmefanya jambo zuri la kiungwana, la kiibada. Kwa hiyo nakopita kule tutaonana, ili nisitumie muda huo kusoma orodha hii, kwa sababu nimeona ni kitabu kikubwa, lakini tutapata fursa ya kuendelea kuwapongeza kwa kazi hiyo nzuri ambayo mmefanya. Kwa hiyo kwa hatua hii nianze sasa kuwaalika wale ambao wamealikwa kujumuika nasi katika jioni hii ya leo. Natambua wengine walishachangia kwa njia moja ama nyingine, lakini tunataka tukamilishe malengo haya, na niwahakikishie UWT yale malengo mlioyaweka yanaenda kutimia, na mimi nitakuwa sehemu ya kamati yenu mpaka tukamilishe lile lengo mliloliweka. Kwa hiyo tutafanya leo, lakini tutaendelea kutoa wito tulioutoa, lakini tutaendelea kuwakumbusha na marafiki ili tuweze kuhakikisha lile lengo ambalo mmekwisha kuniambia Mheshimiwa Mwenyekiti liweze kutimia. Kwa hiyo leo kwa upekee basi nianze kwa nitaita kwa makundi, kwa wale ambao tuko kwenye makundi, ili tuweze kuendana na muda. Kwa wageni wetu ambao wametoka nje ya hapa, niwaombe mjiandae, nitataja majina, ikiwezekana msogee. Tuna Shabani Molole, Hamza Pardes, Radi Fiber Manufacturing,
Amina Mchumila, Salha Galib Said Mohamed, Nasoro Suleiman Nasoro, Alusen Traders, Vijaya Govidan Kitnar, Salma Bariki Juma na ndugu Godfrey Nyigu. Kwa hawa niliowataja ambao tuko karibu, basi tusogee hapa ili tuwaone na kuwaona, na kama kuna maiki iko karibu basi mpe moja moja ataje. Tuje tu wote tuliowataja, hata kwa uwakilishi, yeye mwenyewe mhusika ama mwakilishi, njoni tu, sogeni. Tuanzishie ndugu yangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemwakilisha Shabani Molole, yeye katuma kwenye simu yangu shilingi milioni 1. Asante. Na kwa kuwa na mimi nimemwakilisha yeye, ila na mimi nimekuja na mchango wangu, na mimi nitachanga milioni 1 hapa. Asante sana, asante sana. Safi sana. Basi onana na secretariat. Tusogee. Na wengine tuliowaita wasogee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunashukuru sana leo kujumuika nasi. Mimi naitwa Nasoro Suleiman Nasor, tukiwakilisha Floaton Africa. Tumeanza kuchangia milioni 30, lakini nyingine zinafuata pale tutakapopata muda, tutakapokaa na UWT tutawaongeza. Lakini pia kwa mkoa wa Kusini Zanzibar tumedhamiria kusapoti mkoa katika hali na mali, kuhakikisha watoto wetu na ndugu zetu wote wanapata huduma. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante. Haya, mwingine niliowataja, twende tusogee. Niliowataja tusogee, niliowataja.